Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi ya Michezo CAS imeanza kufanya mambo yake ikiwasiliana rasmi na wahusika wakuu kesi ya klabu ya Yanga iliyofungua shtaka ikipinga pamoja na mambo mengine kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo ya Machi 8. Kikanuni mawasiliano hayo yanamaanisha kuna kesi ya msingi baada ya kujiridhisha CAS, na ndiyo sababu ya kuwasiliana na watajwa, kwani mara nyingi kesi ikiwa haina mashiko huwasiliana na mhusika pekee kumweleza. CAS imewasiliana rasmi na shirikisho la soka Tanzania TFF, ilianza kulifanyia kazi shauri lililofunguliwa na Yanga ikipinga maamuzi ya kuahirishwa kwa mchezo wa ligi namba 184 dhidi ya Simba. Kwenye barua ambayo Mwanaspoti imejiridhisha ni kwamba CAS imezitaka bodi ya ligi Tanzania TPLB, TFF na Simba kuwasilisha vigezo vyao juu ya shauri hilo ndani ya siku 10, na habari za uhakika ni kwamba wahusika hao wote wamepokea na leo Jumatano wanaanza kuyafanyia kazi. Yanga iliwakilishwa na jopo la mawakili 5 wakiwemo Juma Nasoro, Alex Mgongolwa, Simon Patrick Kalage Rashidi na Respis Didas. Inataka kupewa pointi 3 kwenye mchezo huo uliokuwa upigwe Machi 8 mwaka 2025, lakini pia ikitaka kuchukuliwa hatua kwa maafisa wa TFF na TPLB ambao waliuahirisha mchezo huo. Kabla ya CAS kujiridhisha, mawakili hao wa Yanga walikuwa na wiki 2 ngumu wakitakiwa kuwasilisha nyaraka mbalimbali za mashtaka yao, ambapo baada ya uwasilishaji huo mahakama hiyo imeona mashiko na kuamua kuendelea. Endapo CAS imejiridhisha kupitia vielelezo vya Yanga, shauri hilo lingeishia mezani, lakini mambo yameonekana kuwa tofauti na sasa kesi hiyo inasonga mbele. Hatua hiyo ya CAS kuzipa nafasi TFF, TPLB na Simba kutuma utetezi wao inakuja baada ya mahakama hiyo ya maamuzi ya juu ya michezo kujiridhisha kwamba malalamiko ya Yanga yana mashiko. Baada ya Simba, TPLB na TFF kuwasilisha vielelezo vyao, CAS wakipewa siku 10 za uwasilishaji, ambapo kwanza washtakiwa watapokea nakala ya malalamiko ya Yanga ili wajibu. Hatua itakayofuata ni CAS kupanga jaji wa kusikiliza shauri hilo, huku pande zote 4 zikitakiwa kushirikiana kuchangia gharama za kusikilizwa kwa kesi hiyo ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 60. Hata hivyo, endapo TFF, TPLB na Simba zitagoma kulipa gharama na Yanga kulipa gharama hizo, Mwanaspoti nafahamu kwamba mlalamikaji atatakiwa kubeba mzigo huo. Mkurugenzi wa sheria wa TFF Boniface Wambura amekiri kupokea barua pepe hiyo ya CAS, ambapo haraka wataanza kuifanyia kazi. Nikimnukuu anasema, ni kweli tumepokea hiyo barua ya CAS, tupo kwenye mapumziko ya sikukuu ya Eid, lakini nadhani kuanzia kesho, yani leo, TFF itaanza kuifanyia kazi kuwasilisha yale yote watakayohitaji, alisema Wambura. Endelea kufuatilia Ahadi TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare.